ndi kama ndo nitakuwa baba wa familia kwa sababu mimi ndo kwanza. Alafu mama yupo peke yake. Inabidi hata mimi ni step up nimsaidie. So like sasa hivi anaanza kwanza mapenzi itakuwa shida sana. Sasa kwa hiyo huu umri wa miaka 20 bado yani utotakayo mahusiano kabisa ya yote utaki. No, hapana bado.